Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza au jinsi ya kupika futari yetu ya magimbi, viazi vitamu pamoja na mihogo iliyochanganywa na nazi. Futari hii ni tamu sana, especially kwa muda huu wa mfungo. And let's get straight into the video. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utachukua mihogo yako, utaimenya vizuri, utaikatakata kwa cubes kama mimi nilivyofanya hapo, kisha utaweka na magimbi yako, alafu utaweka na maji kidogo, utaweka na chumvi na kufunikia na kuiacha yaanze kuiva. Kwa hiyo yakisha anza kuchemka kama mnavyoona hapo, magimbi yako yanaanza kuchemka kabisa vizuri, utakuwa unafunua mfuniko, unaangalia je, magimbi yangu na hii mihogo imeshaanza kuiva. Mind tumesema tunaweka pamoja na viazi vitamu, lakini hatutavitanguliza viazi vitamu pamoja na mihogo na magimbi kwa sababu vyenyewe vinachukua muda mfupi katika upishi. Kwa hiyo tunaanza na hivi ambavyo vinachukua muda mrefu. Mahitaji yote nita katika description box below, naomba muangalie hapo. Naomba muangalie ili muweze kujua mnahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa chakula chako. Baada sasa ya kuona vinaanza kuchemka kama hivyo, inaweza ikakuchukua hata nusu saa, inategemea na wingi wa chakula chako. Kwa hiyo utakuwa kila saa unaenda unaangalia. Baada ya kuona sasa vinaanza kuiva, vikiwa havijalainika kabisa, ndipo sasa utaweka viazi vyako vitamu. Hii ftari ni rahisi sana kutengeneza wapendwa, na najua wengi mtaenjoy. Sisi hatujafunga lakini tunapendelea sana kula ftari hii, especially muda huu wa Ramadhani. Mahitaji yote haya yanakuwa yanapatikana kwa urahisi zaidi. Mimi hapo niliongezea nazi yangu, lakini kama hauna tui la nazi unaweza ukaongezea maji kwa sasa. Kisha utakoroga ili viazi vyako viende kwa chini na magimbi pamoja na hii mihogo ipande kwa juu. Kisha utafunikia kama nilivyofanya mimi hapo ili vianze kuiva na wenyewe. Baada ya muda kama dakika 10 au 20 utafunua, vitakuwa vimeshaanza kuiva. Alafu sasa utaweka tui lako la kwanza. Na pia kama haujatengeneza nazi wewe mwenyewe, unaweza ukatumia nazi ya kopo au ya pakti. Kwa utachukua nazi yako, utaichanganya kidogo na maji, alafu utamiminia kama hivyo nilivyofanya mimi, na kuweka tui langu la pili, ambapo ili tui la pili litakuwa lina wingi kidogo ili liweze kutengeneza sasa ile rojo ambayo tunaitaka. Baada ya hapo sasa utaweka vitunguu vyako, hoho pamoja na karoti ambazo ulikuwa umeshaziandaa pembeni. Baada ya kuweka karoti zako sasa utafunikia sufuria yako, ama kama unatumia frying pan kubwa kama mimi utaifunikia, utaacha vichemke pia kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 sasa utafungua sufuria yako mfuniko, alafu utaona kabisa kwamba chakula chako kimeshaanza kuiva. Kwa hiyo utachanganya vizuri hii carrot, unaweza ukaonja chumvi kama iko ndogo ukaongezea kiasi. Katika hii stage sasa unaweza ukaanza kubonda haya magimbi yako 2-3 ili uweze kupata rojo ambayo tunaitaka. Na baada hapo pia utaifunikia tena kama muda wa dakika 3 au 4. Ukishafunikia baada ya muda dakika 3 au 4 utaona sasa vimeshaanza kuwa na rojo nzuri. Sasa utarudi utaweka ile tui lako la kwanza kama mimi nilivyofanya hapo. Na mimi nilikuwa na tui la kutosha, kwa hiyo ningependelea pia kama unatumia nazi ya pakti uweke nazi ya kutosha. Utakoroga kama ninavyofanya hapo, na utaona kabisa chakula chako kimetengeneza rojo fulani nzuri sana. Sasa hapa katika process ya kukoroga kama hivyo haitachukua muda mrefu, na chakula chako at this point kusema kweli kimeiva. Kwa hiyo tunachotaka ni nazi yetu iive tu. Kwa utakiacha kiive hapo katika sufuria yako kwa muda wa dakika 10, moto utaweka uwe mdogo ili kisije kikaungua. Wapendwa, at this point chakula chetu kimeshaiva. Hii recipe ni rahisi sana kutengeneza futari yako, na naamini utaenjoy pamoja na familia yako, especially msimu huu wa Ramadhani. Unaweza ukaweka kitunguu saumu mwanzoni kabisa pamoja na tangawizi kama unapendelea, ila pia kama hautaki unaweza ukaacha kama mimi nilivyofanya hapo. Hichi chakula ni kitamu sana na I hope mtaenjoy wewe na familia yako kama sisi tulivyoenjoy. Wapendwa, naomba msisahau kulike, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe. Kusubscribe ni bure kabisa. Asanteni sana, tumehit another milestone, tuko 2000 subscriber. Naomba tuendelee kushare video zetu ili tuzidi kukua pamoja. See you next time lovies. Bye bye.